Na mtukiachana mtazamaji ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amekariri msimamo wake wa maafisa serikalini wakiwemo mawaziri wake kujiepusha na siasa za urithi mwaka 2022 na badala yake kushughulikia utekelezaji wa miradi ya maendeleo itakayowafaidi Wakenya. Kenyatta pia ametetea mwafaka kati yake na aliyekuwa mpinzani wake mkuu Raila Odinga almaarufu the handshake, na kudai ndio tiba ya migogoro ya kisiasa na kikabila inayolemeza utangamano wa kitaifa. Na Francis Gashuri anatupasha zaidi. Safari ya Rais Uhuru Kenyatta na ujumbe wake kurejea nchini kutoka Arusha, Tanzania, alikohudhuria kikao cha marais na viongozi wa kanda ya Afrika Mashariki, naibu wake William Ruto akimpokea mpakani katika eneo la Namanga na kuambatana naye katika pitapita zake Isinya, Bisil na Kajiado mjini alikohutubia wenyeji, kauli mbiu yake kisalia siasa kando, kazi kwanza. Tumesema ya kwamba elimu kwa day secondary school ni bure kwa kila mtoto wa Kenya mpaka amalize form 4. Itawezekana jameni bila amani? Itawezekana kama kazi yetu kila saa ni kusengenyana kila siku? Haiwezekani, haiwezekani. Na ndipo mimi nimesema wakutaka siasa waende siasa, wakutaka kazi wakuje waungane na mimi, si ni hivyo? Yes, baada ya miaka mitano ikifika, nyinyi ndio mko na waamuzi, wananchi wataamua wakati huo. Au mwasemaje jameni? Agizo lake siku Alhamisi katika baraza la mawaziri kuwa wote aliowakabidhi bendera waamue iwapo watachapa kazi au kupiga mahesabu ya siasa za ikulu mwaka 2022 ukiibua mihemko. Matamshi yake siku hiyo yakionekana kumlenga Ruto aliyejitosa ulingoni tayari miaka 4 kabla ya mchuano huo. Mimi sitaki mambo mengi, sitaki ma story mengi. Mimi nataka tufanye kazi. Yes, kwa niaba ya Wakenya. Mnataka tupoteze hiyo kwa sababu ya siasa? Hapana, hatuwezi kubali kuharibu inchi. Sini namna hiyo? Tumekubaliana? Si mmesikia vile rais amesema? Tumesema siasa ya mgawanyiko na fitina na ukabila, hiyo siasa ibaki nyuma, Wakenya waende mbele. Palipo umoja kuna maendeleo. Lazima sasa tushikamane imara kwa utofauti wetu wa kikabila, wa dini, wa kila kichochote, ili tusonge mbele. Kenyatta pia alikagua ujenzi wa barabara ya kilomita 92 kutoka Isinya kuelekea Kiserian unaotarajiwa kukamilika kufikia mwezi Mei mwaka ujao, akiwaagiza wafanyikazi wa serikali kufanikisha utumizi bora wa rasilimali za umma bila kuwakandamiza wananchi. Mjambo. Asante. Kwa mara nyingine akiutetea ushirikiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga almaarufu the handshake, licha ya mikwaruzano ulioibua miongoni mwa baadhi ya wanajubilii. Tulienda handshake ndio kama Wakenya tupambane na ufisadi. Tulienda handshake ndio kama Wakenya tulete maendeleo watoto wasome. Tulienda handshake ndio kila jamii iheshimu jamii nyingine. Au ni namna gani? Na kila Mkenya ajisikie ako ndani ya serikali. Na hivyo ndivyo tunataka taifa letu liwe. Francis Gashuri ni Pashe Wikendi.